Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasy syakirin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Tukiendelea na maudhu' ambao kwamba tumeamrishwa na ustadh wetu Ustadh Mahmud kuzungumza kuanzia jana. Kitaraji kwa leo inshallah. Tukimaliza tutakuwa tumetekeleza wajibu. Maudhu' ambao kwamba katika sira ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya kuzungumzia vita vya Badri, ambavyo ndio tumesema ndio vita vikubwa ambavyo kwamba vimetokea kwanza katika Uislamu. Tulisema kulitangulia baadhi ya ghazawat kabla ghazwat Badr, lakini zilikuwa si ghazwa ambazo kwamba kumetokea mpambano kama ilitokea katika ghazwa ya Badr al-Kubra, bali kuna vita vilitangulia ghazwa ya Badr al-Ula ambao kulikwenda, lakini haikutokea mapambano ambao kwamba iliwahi kutokea katika vita vya Badri. Jana tukaelezea sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuenda katika vita vya Badri, tukaeleza msafara wa Abi Sufyan na mali aliyokuwa nayo. Tukaelezea pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya katika kushauri masahaba zake ilipobadilika ile nia ya safari kuwa sasa ni katika vita, si msafara tena. Tukaelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitawajjah kwa Mungu subhanahu wa ta'ala kutaka dua, kwa yeye iltija yake, matarajio yake ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na mengi tulieleza inshallah ta'ala. Tukiendelea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ametumia mambo mawili kuwathibitisha masahaba zake, kuwaweka katika msimamo wa kuwa ule morali wao, nafsija yao iwe juu, isiwe ni katika, kwa sababu ukija katika vita na wewe nafsian umeshindwa tayari, huna moral tayari, ni mwanzo wa kushindwa. Kwa hivyo ni muhimu katika vita, ukiwa waingia katika vita, uwe kabla hujaingia vile vita wewe una tafaul, una hope kuwa mimi nitashinda, kuwa mimi nina nguvu, kuwa mimi niko na madad. Na hiyo siasa aliyotumia Mtume Muhammad sallam, kwa sababu Mtume Muhammad ndio mbora viongozi wote. Sisi tuamini kwa Mtume sallam ana kamal nabawi, ana jamal nabawi na ana nawal nabawi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa perfection ya kibinadamu, human perfection. Hakuna mtu aliyokamilika katika sifa nzuri za kibinadamu kama Mtume Muhammad sallam. Si ukarimu, hakuna mkarimu kama yeye. Anasema katika Ramadhani, anasema sana Aisha kana ajwada ma yakunu, kana ajwad min ar-rihl mursal wa kana ajwad ma yakun fi ramadhan. Kwa ni mkarimu, na akiwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Hakuna mkarimu kama Mtume sallam. Hakuna mtu kama ni shujaa kama Mtume sallam. Saidna Ali asema katika hivi vita vya Badri, asema ilikuwa idha shtadda al-bas, ilikuwa hakuna mtu ambaye yuko karibu na maadui kama Mtume sallam. Si kwa Mtume katika vita amejificha nyuma, la, aliwekewa arish, lakini ilifika wakati akatoka paka akachukua akamwambia Ali, nafikiri kama si Ali, anamwambia na awilni hasa, nipatie mavijio vidogo vidogo au mchanga. Mtume sallam akaingia katikati ya vita mapambano, akarusha vile vijiwe. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Hakuna yani katika makureisha waliokuwa makafiri, kila mmoja ilimpata mawe katika ile rusha. Mtume sallam akaingia katika macho yake, nikawa sababu pia katika sababu za ushindi. Kwa hivyo Mtume mwenyewe ameingia katika mapambano, kwa hakuna shujaa kama yeye. Kama ni uzuri, hakuna mzuri kwa sura, kwa ni handsome kama kushinda Mtume sallam. Hata sisi wengine usikia Saidina Yusuf, lakini Saidina Yusuf mwenyewe hakupawa jamali ambayo kwamba alipawa jamali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Aisha asema kumsifu Mtume, asema law yani law anna suhibati Yusuf, lau wanawake wale walimuona Saidina Yusuf walipomuona uzuri wakajikata mikono, lau wangemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzuri wake, la atharna taqti'a alqulubi ala alayadi, badala ya kukata mikono wangezikata nyoyo zao. Mtume Muhammad ambaye uzuri wake masahaba akisema akitoka usiku wa tarehe 14 Lailatul Badr, ambao kwamba mwezi uko full moon, sahaba yuangalia mwezi unapong'ara na yuangalia uso wa Mtume Muhammad,
Anasema nikiangalia kumbe mtume Muhammad wang'ara kuliko mwezi unavong'ara tarehe 14. Hiyo itakuonyesha kwa mtume SAW amepawa kamali ukamilifu wa kila aina, kila sifa nzuri, sifa mbaya hana kabisa, na sifa nzuri yeye ndio number 1. Usisikie kuna mtu mwerevu kushinda mtume. Usisikie kuna mtu ni kiongozi wa jeshi kushinda mtume. Usisikie kuna mtu ni shujaa. Hata Saidina Umar, ndio Saidina Umar aliposafiri kutoka Maka alienda akatangaza mtume amesafiri kwa siri. Kwa hivyo Saidina Umar ni shujaa kuliko mtume? Hasha wakalla. Mtume alao angesafiri, angeenda akatangaza, ingekuwa anayesafiri baada yake ni wajibu safiri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hikma kuwa kuna wengine hawataweza kutangaza, kuna wengine hawataweza, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam achukua njia ambayo kwamba wengine atakuja baada yake wataweza kufuata. Kwa hivyo na katika mambo mapambano ya vita, mtume alikuwa ni qaid adhim katika jeshi. Alikuwa ni kiongozi hodari, akawa yuwaandaa wanajeshi wake kwanza kwa kuwapatia morali, kuambia hapa atakufa mtu fulani, hapa atakufa mtu fulani, hapa atakufa mtu fulani. Kisha akikithirisha dua, kutadharra, kuomba, semekana katika dua akiomba sana Lailatul Badr, kwa akiomba ya hayya qayyum, ya hayya qayyum, ya hayya qayyum, akikithirisha sana akiombea Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawa Ahl Badr waliokuja hapa ni kikundi ambacho kwamba leo kitaangamiza Uislamu utakuwa umekwisha. Na masahaba tumesema jana kwa mtume kwa haombi kwa anashaka nusra, lakini aomba kuwathibitisha moyo wa masahaba, kuonyesha kuwa nikiwa mtume yuaomba bila shaka dua yake itaitikia, basi tutashinda. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu, akampa ushindi, bali akampa na malaika murdifina, ambao walikuja malaika kwa shirika katika vita vya Badr. Na ulama sema katika Ahl Badr, yani masahaba, sasa Jibril aliteremka akamuuliza Mtume sallam, yani watu wa Badr walioshika katika masahaba walioshiriki Badr, kwa nini ni vipi? Mtume akamwambia walio Badr ni bora. Akamwambia basi na katika malaika walioshuka siku ile kushiriki katika vita vya Badr, hata kwenye malaika wao ni bora kuliko malaika wengine. Malaika walioshiriki vita vya Badr ni bora kuliko malaika wengine. Hiyo yote daraja kuonyesha utukufu wa Ahl Badr. Kwa hivyo Mtume sallam akaandaa jeshi lake, tumesema akapanga safu, akawaambia masahaba, akauliza masahaba idadi yenu ni ngapi? Angalia mtume anavyotaka kujenga nafsi ya kabla hujaingia katika vita, kuweka nafsi yako kwa morali wako kwa juu. Akauliza, akaambiwa 310 nazidu qalilan, yani 310 kuongeza kidogo, 3 au 4 katika riwaya nyingine. Katika riwaya nyingine ya Sahih Muslim 319. Ulama wakakusanya akasema ile aliyosema 19, kuna wengine walitumwa. Mtume akitoka Maka, alipofika barabani, alipotoka Madina, ile nia ya safari ilibadilika. Alimregesha moja katika masahaba, akamwambia Abu Lubaba na wengine, akamwambia rudini, akawaambia anijulisheni Madina kuna kadhaa, akawapa jukumu la kuhifadhi Madina. Na wengine walitumwa waenda kufanya kazi ya intelligence, mukhabarat, waende kufuatilia ule msafara wa Abu Sufyan kuanzia Sham. Kwa hivyo kwa jumla alikuwa 319, lakini waliokuwa pale 10 na kuzidi kidogo, 3 au 4. Alipoambiwa hivyo mtume akafurahi, akaambia masahaba abshiru wen na bishara. Masahaba akashangaa, kwa nini? Akaambia hakika idadi yenu hiyo ni idadi ya Talut katika kaumu ya Nabii Allah Hud, alipokuwa apigana vita na Jalut, alipigana vita katika vita vake, asema waloshinda na walovuka ule yani yale maji ni watu 313. Kwa hivyo na nyinyi idadi yenu ni kama kuonyesha kuwa kuambia, ikiwa wale idadi yao ilikuwa ni vile na wakashinda, na nyinyi kuweni na tamaa na hope kuwa madamu idadi yenu ni kama wale mfanana na wao, basi na nyinyi iko tamaa ya kushinda. Na pia idadi ya mitume 1,128, lakini katika mitume ambao kwamba ni marasul katika manabii 1,128, katika ambao ni rusul ni 313. Ni kama kuna siri katika ile adadi yenyewe tayari. Utaona kiambao soma Ayatul Kursi, soma adadi kadhaa, kuna ambao kwamba ni siri, ambao kwamba sisi hapa fadhila Ahl Badr tasikia mtu akiibiwa kitu, mtu akifanywa na kitu, msome Al-Badiri. Watu wengine hata hawajui Al-Badiri nini, mtu afikia Al-Badiri shirki. Al-Badiri maana yake ni Ahlu Badr, ni mtu kutawasal. Ni kama ukitawasal na mtume, ukitawasal na sasa ni utawasal na maswahaba walioshiriki katika vita vya Badr. Yani kwa mimi natawasal na Mungu, hawa watu Mungu amewapa cheo, awambia i'malu ma shaitum faqad ghafartu lakum. Bila shaka si sawa na mtu mwingine
alikuja mmoja katika na Khatib ibn Abi Baltah, karena kile kisa cha kutoa information ya kupeleka makafiri, alifanya jambo lingine. Kuna mtumwa wake, mtumwa wake kwa kama kimteso ile, mtumwa akaja kwa Mtume Muhammad sallam akamwambia Khatib yanitesa, yanifanya kadhaa. Kisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu Khatib basi ni yuko motoni kwa ile uchungu. Mtume akamwambia kadhabta fa innahu qad shahida badra, yani hakuna maneno madam mahudhuria vita vya Badri. Huyo mtu hata kama atafanya kosa, lakini mwisho wake ni peponi. Haina maana kuwa ikiwa mtu anafanya makosa ni kwa amehudhuria Badri basi afanye tena makosa. Huweza kufanya kosa, lakini amepawa overall hasana, ni kwa jumla kuwa yeye ni mtu ambaye kwamba atafaulu, ataingia peponi. Kwa hivyo Mtume akainua nafsi yake kwa kufanisha ile idadi ya Ahlu Badr na idadi ya watu wa Talut. Ikaja kupambana. Katika kupambana, Makureshi waka makafiri wakapiga safu zao, Mtume sallam na masahaba zake safu zao. Ikawa Mtume tumesema amelinda maji, mvua ilinyesha, ilikuwa kuna shida ya maji, ikanyesha mvua. Allah Subhanahu wa ta'ala katika aya zimeeleza kwa imeteremka maji, mvua ikawatahirisha na mengine. Kisha Makureshi wataka maji, makafiri, Mtume wakanyimwa. Akateremka moja aitwa Al-Aswad ibn Abdul Aswad, akasema nateremka, nitakunywa haya maji, ima ninywe maji ama nife, lakini kwenda nitakwenda. Akifika karibu, Saidina Hamza ibn Abdulmutalib akampiga panga, akamkata mguu. Kwa kukata mguu bila ametayamini, aka bado ataka kutembea kufika katika lile birika ambalo la maji, Saidina Hamza akamaliza akiwa ndani ya maji. Kwa hivyo ndio wa kwanza katika waliouliwa ni Al-Aswad ibn Abdul Aswad, katika waliouliwa. Kisha akatoka Utba, akatoka Shayba, akatoka na Al-Walid. Utba na Shayba ni ndugu, na Al-Walid ni mtoto wa Utba. Mtoto wa Utba Al-Walid. Alipotoka wakasema, nani atakayetoka katika maswahaba kupambana na sisi? Wakatoka vijana watatu katika Ansar. Utba akamwambia, la, sisi hatuna haja. Man antum? Kina nani sisi kutoka Ansar? La, hatuna haja nyinyi, sisi tutaka hawa ibn ammi zetu. Vile vita vikiwa ni vya nyumbani huwa kama ukweli, yani vita vikiwa vya nyumbani huwa vina yani inadi zaidi. Nataka mtu wangu ule nilomfukuza na ule nilokosana naye, nyinyi rudini, tutaka wale watu wetu walotoka Makka. Mtume sallam akamwambia Hamza, Saidina Hamza, Saidina Ali na Saidina Ubaid ibn al-Harith, watoke. Wakatoka wakapambana watatu huku, Utba, Shayba na Walid, na wakapambana Hamza, Saidina Hamza na Saidina Ali na Saidina Ubaid ibn al-Harith. Utba na Shayba wakauliwa, Saidina Ubaid ibn al-Harith mtu wake wakapiga na panga wakaumizana watu wawili. Kisha Saidina Hamza na Ali wakamsaidia kumaliza yule waliobakia. Saidina Ubaid ibn al-Harith hakufa pale pale, baada ya vita kutoka, baada kwa kiwanjiana urudi Madina, akafariki. Waliofariki katika Ahlul Badr waliokufa wapata shahada ni watu 14. 13 walikufa pale pale katika vita. Wa 14 ni huyo. Wa 14 ni Saidina Ubaid ibn al-Harith ambaye alikufa njiani akiwa na majaraha. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam akawaeleza pia kabla ya vita, akamwambia idha aksabukum farmuhum wastabiqu nablakum. Angalia siasa ya kiongozi. Akamwambia maanake bado wale wako pale wapiga safu zao, masahaba wako huko, kabla hawajafika wala wao ni wingi, muna mishale, punguzeni idadi yao, kwa mkiona wamekurubia kwa hadhi ambayo kwamba ukirusha mshale utafika, wamalizeni kabla wale mapambano. Maanake baada wale, kawaida Waarabu wakipigana ilikuwa wakishapambana grupu mbili, kwanza kutoka mubaraza. Mubaraza maanake mapambano ya kwanza kabla ya vita, kutoa mtu mmoja huyu, mtu mmoja huyu, akapambana, atakayeshinda wakatoa mtu mwingine, mara nyingine watolewa watatu kwa jumla. Na ndio hapa ikatolewa watatu na watatu. Baada hapo Mtume akamwambia idha akthabukum farmuhum wastabiqu nablakum. Yaani muhimu kwa Mtume aeleza kwa wakiwa waja, hasa baada ile mubaraza mapambano, ikiwa wale waja na nyinyi andaeni mishale yenu, wakifika mahali karibu mishale itawapata, tupeni mishale iwapate kwa kupunguza adadi yao. Mtume sallam tumesema alikuwa katika Aisha, katoka karusha ule mchanga akisema shahatil wujuh, shahatil wujuh. Sisi hapa pana mtu akiwa barabarani anatembea, kana gari traffic kwa mbele, sema shahatil wujuh, shahatil wujuh.
kuna makosa na makosa, kuna makosa. Ano mga kini, well, ikakufa, wajakana min bayni idihim saddan, amin khalfim saddan, faakshayna faamla usirun. Mungkin ni vizul, uzitu miya kwa mahali, mtu ambaya papa ataku kudhulumu bila haqiyan. Lakini si uzitu miya mahali, wewe na umedhulumu mtu kisha ataka, wataku tumia aya ama ataku tumia nini kusaidia. Ndiyo mtu, atakushika bila makosa, ni jambazi nini, tosoma wajakana min bayni idihim saddan, shahati lujuh, na zengini. Almuhim, vita wakapambana masohaba na makureshi wakauliwa katika masohaba tumesema 14 katika makafiri wakauliwa takriban 70 wakatekwa nyara 70 hawa waliotekwa nyara cha Muhammad sallam akawachukua akirudi Madina akawashauri masohaba zake akiwashauri Saidina Abubakar Saidina Umar na wengine Saidina Umar ushauri wake ilikuwa tuwaue tuwamalize Saidina Abubakar akamwambia Rasulullah hawa ni watu wakubwa wakubwa yani ni watu ambao kwamba leo tutasema tuchukue fidia tutapata mali ambayo itatusaidia sisi waislamu kila mmoja alikuwa na wajhat nadhari yake kawaida maoni yakija utofautiana watu Saidina Umar ilikuwa asema wauliwe kwa sababu leo watauliwa na wale ndio viongozi wa kufri waliobaki nyuma watote watatishika hawataweza kufanya revenge maana yake ikiwa nyinyi viongozi wenu wote wameuliwa si rahisi kurudi tena kupambana vita tena nadhara Saidina Umar alikuwa ni hivyo Saidina Abubakar nadhara yake akafikiria vingine anasema hawa leo tutawacha yani tuwafanya ni watekwa tukataka wawachwe watatoa fidia yani kuwakomboa kwa gharama kubwa na ile gharama itasaidia kujenga dola ya Kiislamu mawazo yote yalikuwa ni sawa lakini kateremka aya kusupport Saidina Umar wazo lake japokuwa Mtume sallam alimili kwa Saidina Abubakar Mtume alipendelea wazo la Saidina Abubakar na Mungu Subhanahu wa ta'ala akasema wa ma kana an-nabiy an yakuna lahu asra hatta yakuna fil ardh baka mushaa yani kutetea Saidina Umar kwa wazo lake ndio alikuwa aula zaidi lakini walotekwa nyara alikuwa ni wengi paka binti ya mtume Saidatina Zainab mume wake Abu al-As alikuwa ndani ammi yake mtume al-Abbas Saidina Aqil na wengi wengine walikuwa Mus'ab bin Umair ndugu yake Abu Zura anafikiri alikuwa ndani na wengi almuhim Mtume sallam akawapa wasia masahaba akamwambia istausu khairan yani wafanyeni wema angalia wale wanaotokana na Uislamu kwa Uislamu ni dini ya kudhulumu watu Uislamu ni dini ya kuua watu Uislamu ni dini ya kufanya sawa na wake angalia mtume ameteka watekwa ambao aweza kufanya kila kitu aweza kuambia msiwape chakula na watekwa wasio msi yani mtu asizungumze nao yani lakini akamwambia istausu bihim khairan chakula kila kitu leo wanaodai haki za binadamu ama human rights huko wao juu ya meza human rights chini ya meza fanya mengine hizo hao wanao campaign human rights wewe angalia France Nigeria Congo Nigeria angalia Somalia angalia nchi ambazo kwamba zimepata vurugu ndani. Pengine Kongo kuna Ebola. Kuna maradhi tambua maradhi waua. Pale pale kwenye maradhi ya Ebola utapata kuna kampuni kubwa ya hao wano wao wanaendelea kama ni kumine gold kama ni madini mbona hayapati wao Ebola? Yapate wao tu ni sisi wa Afrika pale tuko pale. Kwaanisha kwa kuna sanaa yani maradhi pia yanakuwa form. Anapofoma ile maradhi amesahau haki za binadamu. Atakayekufa afya muhimu sisi tupate material yetu tunataka. Ile raw material na madini tupate. Atakayekufa afya. Unapoona Syria, Iraq, wapi vita Nigeria watu wapijana. Wale wanaopijana na weapons, silaha. Sile silaha haziokotwi, zauzwa na kampuni kubwa kubwa superpowers katika ulimwengu. Lau hakuna vita, silaha zitauzwa wapi? Kwa hivyo ili silaha ziuzike lazima wa create market ya silaha ambao ni vita watu wapijane. Kwa hivyo watu watapijanishwa silaha ziuzwe. Hapo wasahau haki za binadamu. Haki za binadamu zimewekwa kando. Kwa hivyo watu waenda na hawa nafsi yao. Haki za binadamu ni maneno lakini fil hakika hakuna aliyohifadhi haki za binadamu kama Uislamu. Bali mpaka haki za wanyama. Uislamu mpaka haki za wanyama, mpaka haki za kila kitu kingine. Mpaka ardhi wala tamshi fil ardhi maraha yani fa inaka lan tahriqa al-ardha lan tablagha al-jibala yani tumeamrishwa paka ukichinja fa idha dhabhtum fa ahsinu dhibh yani paka ukichinja mbuzi
Kwamba usimuonyeshe yule mbuzi mwingine, usimuonyeshe kisu yule ukichinja yule mwingine asione, kwa sababu usimtie hofu hayawani. Hayawani usimtie hofu. Wewe binadamu amtie hofu, binadamu waua. Kwa hivyo yote ni propaganda kwa Uislamu uko hivi, Uislamu uko hivi. Lakini kihakika Mtume sallam katika vita jihad, msiue mwanamke, usiue mtu mkongwe, usiue ambaye kwamba amejifungia katika nyumba ya ibada, usiue mtoto, msikate mti. Yaani ndani ya vita bado kuna amani, kutafuta namna gani watu watasalimishwa. Lakini wewe njoo utasikia mabomu ya nyuklia ambapo kwamba wewe ukipigwa atakufa ambaye yumo na ambaye hayumo. Pengine wao ndio kuna mmoja ni gaidi wamtaka, lakini kukumpata yule gaidi madamu yuko pale, wale wako pale wengine hawazingatii, utarepuliwa atakufa na wengine watakufa. Kwa hivyo ikiwa tutataka kweli haki, tutataka kweli nikisema tuangalie haki za binadamu, hakuna kilioangalia haki za binadamu kama Uislamu. Kwa hivyo Mtume sallam akahusia wale watekwa walioshikwa kuwafanyiwe kheri, wasinyanyaswe, wasidhulumiwe. Na katika hawa watu tumesema Ahl Badr miongoni mwa ambao kwamba walikuwa pia yani wamepata katika daraja, wameingia katika fadhila ya kuwa ni Ahl Badr, Sayyidina Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan hakuhudhuria vita vya Badri, lakini Mtume sallam asema yeye ndo alichukua fungu lake, yani mtume ndo alikuwa badili yake kumwakilisha Sayyidina Uthman bin Affan, kwa sababu alimwacha Madina akiwa na binti ya Mtume sallam Ruqayya, Ruqayya akiwa ni mgonjwa na yale maradhi ndo akafa Ruqayya, Sayyidina Ruqayya. Akirudi mtume takriban alikuwa na Ruqayya naye amefariki. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali Sayyidina Uthman hakuenda, lakini alipata zile fadhila kama walikwenda. Walikuwa na wengine kina Talha, Sa'id bin Zaid, Abu Lubaba, Asim bin Adi, ambao kwamba wamehesabiwa ni katika fadhila, wamepata, wameingia katika ile fadhila za watu wa Ahli Badr, lakini hawakushiriki katika vita. Kwa hivyo hao Ahli Badr Allah subhanahu wa ta'ala amewapa fadhila kuliko wengine. Kwanza vile vita walivyopigana Allah subhanahu wa ta'ala amevipa jina khas, akasema akawapa jina kwa vile vita vyake, akaviita Yawmul Furqan. Akasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala 'abdina yawmal furqani yawmal taqal. Kwa hivyo fadhila kwanza Ahl Badr kwa vile vita Allah Subhanahu wa ta'ala amevipa jina kwa vita Yawmul Furqan, ambao ndio siku kama leo, mchana wake leo Yawmul Furqan. Ya pili kwa Allah Subhanahu wa ta'ala amewapa aum khasa wa malaika kushiriki katika vile vita, na hii ili kuonyesha siku pengine watu za ile malaika Allah kusema katika Qur'an ni kwa nguvu za kimaana wala, bali malaika fi'lan wali pijana na panga na kupambana na makafiri. Moja katika masahaba apokea sema, bali ilikuwa niko katika kupijana nikamwona mwenzangu Muislamu amelemewa na ambaye si Muislamu kafiri, ashaangushwa nitaka kumalizwa, mara nikaona yule ambaye kwamba atakumaliza amepigwa yeye ameanguka, hakuna mtu. Kuonyesha kwa malaika walishiriki physically, yani kwa mwili wao, kwa familia yao, si kwa ni nguvu maanawi, lakini walishiriki bil haqiqa. Allah Subhanahu wa ta'ala sema wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adillatun فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة مردفين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. كيف فضل أبيلي وصحاب أهل بدر والبوا مدد نوسيديزي إن الله سبحانه وتعالى موجة وموجة جبلتاته kwa tumesema kwa walioshiriki katika Ahl Badr Allah Subhanahu wa ta'ala aliwaambia kwa nimewasamehe madhambi yenu yote, yani wamepewa hasana, hata akifanya kosa baadaye yani hapatiwi adhabu, yani kwa tunasema Hatib alitumwa barua akasamehewa, yani tume amewapa hasana kwa hawa watu, Allah Subhanahu wa ta'ala amewasamehe madhambi yao. Jambo lingine Allah Subhanahu wa ta'ala awal ya ghanima kuhalalishwa ili halalishwa katika vita vya Badr. Allah Subhanahu wa ta'ala sema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Na mingi ambao kwamba wamepata fadhila watu Ahl Badr, lakini tukiangalia sababu za msingi zilizowafanya Ahl Badr kupata nusra, ya kwanza Allah Subhanahu wa ta'ala sema katika aya hizi, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan
fathbutu wadhkurullaha la'allakum tuflihun. Hii aya yaeleza kuwa mnapambana na maadui, muwe na thabati, muwe na msimamo, msikimbie, msibabaike. Na sasa ile thabati ili kuijenga, tukasema Mtume sallam akawajenga ile thabati simamo wao kwa kuwapa hope, kwa kuomba dua. Ya pili, Allah Subhanahu wa ta'ala sema wati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Jambo la pili ili upate nusra katika vita baada kwa umeshathubutu, msikombane nyinyi kwa nyinyi, muwe na umoja. Na sasa Uislamu uliotupa jambo kubwa lolotupata sisi ni kwa tanazu. Tumefanya tanazu tukafeli, la tanazu fatafshalu, na nguvu zetu zikaenda, fatadhhab rihukum wa tadhhab rihukum. Kwa hivyo ikiwa tutataka kupata nusra kama Al-Badr, tuwe na msimamo kisha tuwe na umoja. Khilafu wana huna huna huwa takhtalifani, lakini isiwe khilafu ile kuwa kwa maslaha ya adui yetu. Tu sisi tutasameheana, tutakuwa na uwiano baina yetu. Ikiwa sisi tutataka kufanya uwiano na wasoko wa Islam, mbabe au la Islam kwa Islam. Ikiwa mtu ataka ambaye si Muislamu au Mkristo na Yahudi na mwingine tukae naye kwa uzuri, Muislamu wenzako ukikhalifiana naye ndio wajibu zaidi kwa naye kwa uzuri. Aya tatu, Allah sema wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ria'an nasi wa yasudduna an sabilillahi wallahu bima ya'maluna muhidan. Yasema musiwe na ujbi. Ujbi na kibri ndio umesimama umethubutu sisi kama Allah sema katika ghazwat Hunain, wa yawma Hunain idha ajabatkum. Kama Hunain ilikuwa ni wingi, masahaba takriban sana kana 10,000, tena ilikuwa ni wingi lakini walishindwa. Kwa hivyo usiende katika vita ukategemea wingi wako au ukategemea silaha zako au ukategemea, yani wewe tegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio lazima ufanye asbab, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl turhibuna bihi adu Allah. Lazima mujiandae katika vita, lakini utajiandaa kadri ya uwezo wako. Utakapojiandaa muwe wingi muwe kidogo, ile tawakkuli yako kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala iwe pale pale. Ukitaka kuchukua mfano, chukua mwanafunzi ambaye kwamba yuko form 4. Mmoja amejiandaa tuition kila mahali, yani mashallah, yani bidii. Mwingine akojiandaa. Mwambie bwana mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hapo ikiwa huja revise utajifanya mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala sana, yani mtegemea Mungu mimi. Lakini kwa umesoma, yani si sana ile utegemeo wako Allah subhanahu wa ta'ala sana ukitegemea kile ulichokisoma wewe. Hujui kama Allah subhanahu wa ta'ala mara moja iza ukitoa katika bongo lako. Umesoma jana. Kwa hivyo usitegemee sababu. Ni wajibu kufanya sababu. Lakini na ni sunna ya Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah ameka sunna katika ulimwengu, ameka an-nidhamu sababia. Kwa ili waja'alna likulli shay'in, ikiwa taakitu lazima ufanye, wataka kuoa, wataka kuzaa watoto ni uoe, ufanye tendo la ndoa upate mtoto. Wataka riziki, toka ufanye kazi upate riziki. Yaani Allah amejalia kila kitu sababu. Lakini Allah aweza kuleta natija bila sababu. Na aweza ukafanya sababu na sikupe natija. Mfano, ili kupatikana mtoto lazima kupatikane ndoa. Sababu ya mtoto ni natija, lakini sababu ni tendo la ndoa la halali. Sayyidina Isa amezaliwa bila tendo la ndoa. Natija sio. Mpatikana sababu jimaa. Hakuna sababu. Kwa hivyo Allah akitaka aweza kuibatilisha sababu, akaleta natija bila sababu. Na akitaka waweza kufanya sababu miaka 10 15 usipate mtoto. Wangapi wameoa mtu ana miaka 10 20 maskini Allah hajamjalia. Mzima yafanya kila kitu. Lakini kwa hivyo waweza ukafanya lakini sababu ukatekeleza, lakini Allah asikupe natija. Yakoanisha kuwa usitegemee sababu. Mkiwa ni wingi mkiwa ni kidogo, imani yako mtegemea Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sema batara umaria nas musitoke na ujbi. Muwe na thabat, muwe na umoja na usiwe na kujiona. Kama ni wingi, sasa alhamdulillah, yani ni wingi ahlu sunna wal jamaa, lakini tanazu fatafshalu, nguvu zetu zimekwenda. Kwa hivyo vita hivi vya Badri kuna mafunzo mengi ndani yake na kuna ibara nyingi ndani yake, ili kupatiliza na kuhugusia katika masala ya Fathu Makkah, kwa sababu Fathu Makkah pia ilitokea katika mwezi wa Ramadhani tarehe 20 pia siku ya Ijumaa. Badr ilikuwa Ijumaa na Fathu Makkah ilikuwa Ijumaa, na kuonyesha kuwa sisi Uislamu ni dini ya amani, ni muhimu
kugusia masala katika Fathu Makkah. Katika Fathu Makkah cha Muhammad sallam ilikuwa ni sababu zake ni mambo mengi, lakini alipokuwa yuingia kufupisha, alipokuwa yuingia Makkah cha Muhammad sallam alikuwa ameandaa grupu grupu za katiba katiba, yani grupu fulani aongozwa na sahaba fulani, fulani aongozwa na sahaba fulani, wakiingia grupu grupu. Ikiingia grupu ya Sa'd ibn Ubad akamwona Abu Sufyan, manake mtume alimwambia Abbas, Abu Sufyan mweke mahali aangalie masahaba wanavyoingia aone Uislamu upata nguvu. Alipoingia Sa'd ibn Ubad na katiba yake na wafuasi wake, akamwambia Abu Sufyan, Abu Sufyan, al-yawm yawm al-malhama, leo ni siku ya mapambano, al-yawm al-yawm tastahallu fihi al-Ka'ba, hii ni siku ambayo kwamba yani vita vitapigana ndani, manake Kaaba ina huruma yake, lakini leo tutahalalisha kupigana vita ndani ya Kaaba. Yani leo Kaaba ile huruma hatutoi, leo tutapigana hapa hapa Kaaba, leo ni siku ya kumwaga damu, siku ya mapambano. Akapita akaja Mtume Muhammad sallam na katiba yake kiongozwa na bendera ikishikwa na Saidina Zubair na Awam. Akamwona Abu Sufyan, Abu Sufyan akamwambia Sa'd asema kadha na kadha. Mtume akamwambia la, amekosea, al-yawm yawmul marhama, al-yawm yawmul marhama, al-yawm yawm tuksa fihi al-Ka'ba, leo ni siku kwamba ya kuhurumiana, leo ni siku kwamba Kaaba itaheshimiwa zaidi, itavalishwa vazi mpya. Ukikumbuka hawa Maka, hawa watu wanaambiwa hivi ni watu wale wale waliomfukuza Mtume sallam, akakimbia kwake, akatolewa kwa yani kwa kuonyeshwa yani vitimbi vyote vya maudhiko mpaka Mtume akatoka, lakini Mtume amerudi ilikuwa aweza kuwamaliza wote. Mtume akiingia akatafuta sababu za kusalimisha watu, akasema man dakhala darahu fa huwa amin, atakayeingia nyumbani kwake, atajifungia nyumbani kwake, basi hakuna atakayemfuata. Man dakhala almasjid fa huwa amin, atakayeingia haram msikitini amesalimika. Man dakhala dara Abu Sufyan fa huwa amin, kwa sababu Abu Sufyan ni mtu alikuwa ana cheo, Mtume akataka yani afurahi na yeye kile cheo, huenda ikamwathiri katika usilimu, ambaye kwamba ataonekana katika sehemu ya ibada. Yani Mtume sallam akatoa dharura ni kutoa excuse nafasi za watu wasiuliwe, atakaye nyumbani kwake asiuliwe, msikitini asiuliwe, atakaye nyumba ya Abu Sufyan asiuliwe, na msipijane na mtu isipokuwa atakayeanza, isipokuwa watu kadhaa masahaba yani makafiri kadhaa. Mtume alitaja kwa majina, alikuwa kimudhi sana, akasema fulani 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 mtakapowaona muamalizi, takriban watu 5 6, lakini wengine wote wakaambiwa la, paka ikiwa mtu amekuja kukupiga ndio umpige. Kwa hivyo Mtume akawakusanya wote mwisho, wakashikwa wote Makureshi. Mtume akawaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, yani yeye mmenifukuza, mmenitoa kwangu, nimezaliwa hapa, mmenifukuza, sasa mimi nimepata nguvu na nyinyi ni madhaifu, mwataraji nitawafanya nini? Bila shaka leo kija mtu mwanasiasa, ikiwa pengine ilikuwa kabla hajaje kwenye siasa mkishindana wewe na yeye Mungu katika ugomvi, akipata cheo sasa ndio nitakuonyesha. Akishapata kile cheo naweza utanitambua mimi nani sasa, sababu shapata nguvu za kuonyesha. Lakini Mtume akamwambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwataraji mtawafanya nini? So, wale wakasema khairan, tutarajia bora khairi, akhun karim, ibnu akhin karim, yani wewe ni ndugu mwema, ndugu wa mtoto, yani waliokuzaa watu wema, tutaraji nzuri kwako wewe. Mtume sallam akamwambia idhhabu fa antum at-tulaqa, ndio hiyo asma al-afu 'inda al-maqdira, aweza kuwamaliza ilikuwa, lakini ala tuhibbuna an yaghfira wa liyafu wa liyasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kwa Mtume sallam leo nje kwa Mtume amekuja kumwaga damu kumaliza watu, angewamaliza wale, lakini Mtume amekuja na msamaha, Mtume amekuja na rahma, Mtume amekuja na amani, akawasamehe wote wale, akamwambia idhhabu fa antum at-tulaqa, wala kwa bila zangu muslimu, hakuambia lazima ili ili niwasamehe lazima mfanye kadha na kadha. Wakakaa na dini zao, zikateremka aya pale za namna waislamu watakapoishi na sio kwa waislamu. Almuhim, sisi kama waislamu ni amri katika dini yetu kukaa na uzuri na wema na watu ambao sio waislamu, na ni jina la Uislamu limechafuliwa kuwa ni dini ya ugaidi, dini ya kumwaga damu, lakini fil hakika Uislamu hakuna dini iliyohifadhi haki za wasio waislamu kama Uislamu. Bali katika tarehe iliyopita katika khilafa za Uislamu kama daula ya Uthmania,
walikuwa walokuwa si Waislamu wakifurahi zaidi kuishi chini ya utawala wa Uislamu kuliko wakiishi chini ya utawala ambao wa Kristo wenzao, kwa sababu wakiona haki zao zimehifadhiwa pale. Soma tarehe dola Uthmania na dola nyingine. Tuna walikuwa wakifurahi kukaa katika serikali ambayo si ya Kiislamu kwa sababu haki zao zimehifadhiwa. Maadhalika tunaposema tuwe na uwiano na upendo na kusikizana, hatusemi kuwe na kila mtu awache msimamo wake. Maana yake kumekuwa nifaki sasa. Mimi nikisema mimi na mbaisi Muislamu tuishi vizuri, tuwe na uwiano, haina maana ni awache msimamo wangu na yeye awache msimamo wake. Maana yake watu wengine wafahamu amani ama peace nikiwa hakuna conflict. Conflict baki pale pale. Mimi naitakidi mimi ni Muislamu, cha Muhammad ndio mtume wangu. Wewe waitakidi waabudu sanamu, unachoabudu wewe abudu. Lakini tutaishi vipi pamoja? Sio uwiano kwa mimi ni waache kile ninachoabudu ni kufuate wewe na wewe waache. Basi kila mmoja atafuata chama zake. Maana mpaka wengine utaona mtu shekhe ameenda mahali seminar, mwanamke asalimia naye msafara. Mwanamke ajnabi kwambia taaish sinni. Kwani taaish sinni hapo? Ikiwa kitu katika dini yako ni kitu ambacho kama ni red line, uweze compromise. Uweza compromise kitu ambacho kina khilafu pengine. Masala na khilafu, masala ya ninja, masala mengine yani au la mwingine anasema hivi ndio waweza ukaangalia nisiudhi mtu. Lakini jambo ambalo kwamba kwako wewe ni qat'i. Asawe kwa sababu ya taaish na uwiano utakula. Hasha kala, kwa hivyo uwiano ni kwa mine baki na msimamo wangu, lazima kuwe na dhawabit katika taaish sinni. Wewe baki na msimamo wako, mimi baki na msimamo. Mtoto wangu namwache yeye na madrasa. Yeye mwenyewe namuona yupenda si madrasa la msikitini, anasema ikifika saa magharibi nini Ramadhani yenda msikitini. Anasema si kwa sababu ya iftari, lakini mwenyewe yupenda. Anasema na namwacha mtoto mdogo yeye mwenyewe kisha akaniuliza wewe utaweza kumwacha mtoto wako aende kanisani? Yaani nataka kuonyesha kwa uwiano ni kadri hiyo, yani uwiano na taaish na kupendana ni kwa tuishi kadri hiyo. Kamwambia wewe kumwacha mtoto wako mwanzo kitendo chako wewe sio kaida, sio yani principle ambayo kwamba itarulu watu wote. Pili, ikiwa wewe waitakidi Uislamu ni batil, yani ni makosa, vipi mwache mtoto wako? Ndio kama mtoto akiwa ni dunal bulugh hajafika hajabalehe, ni masuhulia ya mzazi kumhifadhi kwa kosa na sawa. Ikiwa wewe utakidi msikitini ni makosa, wana wale dini yao ni makosa, kumwacha mtoto wako enda msikitini ni makosa, kwa sababu wewe ingekuwa ni sawa ungefanya wewe mwanzo. Madamu wewe utakidi ni makosa, usimwache mtoto wako kwenda. Kaambia kwa mfano wewe waamini bangi ni kitu kibaya, mtoto wako akiwa mdogo akwambia amependa kuvuta bangi, kwa hivyo utamwacha kwa sababu mwenyewe amependa, ama amependa ulevi, hiyo itakuwa ni nifaq, ni hypocrisy. Wewe ikiwa kitu waamini ni makosa, ni wajibu wako wewe kujikataza wewe na ambaye kwamba yuko chini yako. Amekuwa mkubwa, atakwenda kanisani, atakwenda wapi, wewe utamnasihi, lakini jukumu lake mwenyewe. Kwa hivyo isije shuba kwa sisi Waislamu tuwaacha watu wetu waende makanisani. Hata wako watu Waislamu wanaosoma shule ambazo kwamba yani za tabia za kanisa, kuna shule ambazo kwamba za missionaries wasoma watu wa Kiislamu. Sisemi kwa mtu kuingia kanisani ni makosa, mtu kuenda kanisani kwa ibada iliyofanywa pale kuabudu ni makosa, lakini kuingia kanisani, Saidna Umar ameingia kanisani, unaweza kwenda umealikwa shehe fulani umealikwa, lakini wewe kuenda pale na kuitakidi wanaoamini wao na kufanya vitendo vao vya ibada, hiyo hakuna taaish hapo. Kila mtu baki na kwake, baki na msimamo wake, lakini kisha tupendane, kila mmoja heshimu maoni ya mwenzake. Ndio maana amani kwa tofautiana lakini tuheshimiane. Kwa hivyo nafikiri mpaka hapa mimi nitakoma inshallah. Said Mahmud, kama lazima tangu jana leo mama hali tumezeleza, ustadha atamalizia na taalika ya kurekebisha kama hali tumekosea, na kama inshallah lazima tumekosea, ustadha lazima tumekosea urekebishe. Mustafa inshallah. بسم الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله نشكر
kuona jili ambao wainukia, vijana ambao wako katika misingi mizuri. Tuelezea mambo kama haya ni furaha kubwa, na tunatamani kwa barabara wengine iwe ni kielelezo kizuri. Inshallah sote tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu na tuisome, na tuwe ni wenye kufanya da'wa. Tunamshukuru al-Ustadh Muhammad kwa juhudi yake na fasaha wake kuelezea vita vya Badri. Ni neema kubwa hii, na ikidulisha ndugu wa Kiislamu, kwanza inadulisha kwamba tumeamrisha, tumefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Karim, wa dhakkiruhum bi ayyamillah, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakumbushe hao bi ayyamillah, masiku ya Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu kuna ayyamullah, masiku yote ni ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna ayyamu khasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake amejalia vitu fulani, ndio akazifanyia idhafa kwake, akazitegemeza kwake ayyamullah. Miongoni mwa ayyamullah ndio yawmul furqan, siku ya kupambanuka baina ya haki na nini na batil. Ilikuwa ni siku kubwa sana, siku ambayo kwamba hakuna wakati ameonekaniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba Mwenyezi Mungu kama siku hii. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwomba Mwenyezi Mungu mpaka kishale chake kikaanguka, mpaka Sayyidina Abu Bakar akamwambia, nani ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalas amejibu dua yako. Ni siku kubwa sana. Miongoni mwa dua aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia, ya Allah, intahlik hadhihi al-isabata falan tu'bada fil ardi abada. E Mwenyezi Mungu, ukikiangamiza kikundi hiki ambao kimetoka watu 313 leo, ukikiangamiza, falan tu'bada fil ardi abada, hutoabudiwa tena katika ardhi hii, ya Allah. Hii ndio miongoni mwa dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii yaumul furqan, siku ya kupambanua baina ya haki na nini na batil. Insha Allah, kwa baraka ya siku hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi min naqdhiyul haja, ni wenye kukubaliwa haja zetu, ni wenye kuridhiwa wagonjwa wote, kwa baraka ya Ahlul Badri kama tulivyoelezewa hapa kwamba ni watu walikuwa wana daraja kubwa, ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe madhambi yao, kwa nafsi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huko kwa baraka zao Mwenyezi Mungu atujalie haja zetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu apate shifa ajili, na kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkudhie insha Allah. Tunamshukuru Ustadhi tena kwa juhudi yako na kuitikia mwitikio wetu insha Allah. Mwenyezi Mungu haya yote uliyofanya atajalia katika mizani hasanati insha Allah. Rabbi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallahul azim wal halim.